Welcome, members of the press. Watu I dunia wako na wivu. Watu wako na wivu. Juzi unaona William analalamika ati Chirungu ako na wivu. And kwanza kabla tujaendelea, I apologize on behalf of Chemosi. He is out on official duties. Ametoka huko nje. Kipche mparete nga kuyoche imiga. So ngalal dialogue aksigi. Lakini shida ambayo tumeona ni wivu I Kenya. Juzi nimefungua television saa moja. Tulikuwa na rafiki yangu saa moja lang. Tumefungua TV Citizen. Kanze Dena ndiye anasoma news. Kuweka hivi. News inasomwa na hapo chini imeandikwa Chirungu ananionea wivu. Ruto asema. Sinikashanga. Nikasema wacha niingie nini ya Kikale. Nikaingia television ya Kikale. Ndani kuingia television ya Kikale kuangalia news tena. Hapo chini inasomwa news. Imeandikwa Mege Mwetkonya kumwachi William Chirungu. Sasa ndiyo nikashtuka. Kwani William ameonewa wivu na watu ngapi? Kila television William anaonewa wivu. Na ndiyo ni ukweli watu wako na wivu. Particularly watu walisaliwa 1992. Watoto walisaliwa 1992 wakati ya YK92 ile enzi ya kina Chirungu. Wote wako na wivu. Tembea hii tau. Utaona msichana anatembea amepaka vitu red kwa mdomo. Anakaa hivi. Town hapo Kenkum. Anatembea anakasirika ni kama anakasirikia Kenya mzima. Ako na wivu na Kenya mzima. Swali. Wivu then. Kwa majina naitwa Larry Matayo kutoka NDB. Mheshimiwa, kuna huyu blogger anaitwa Njoki Chege. Anaweza kuwa kuna wivu na Sport Pesa. Kimetko ya daima. Sasa anatukasirikia. Mbona anatukasirikia? Mtu kama Guptangu akicheza na Multibet ya Games 20 akule kitu yake kwa Sport Pesa. Unatukasirikia? Ajipangi. Mtu akikosa bwana. Hata si mimi nilikuwa nasema akikosa bwana anatukasirikia. Ajipangi. Nikujipanga my friend. Ama namna gani? Nikujipanga wacha wivu. Hiyo ni wivu yenye hata ieleweki. Na ndio mjue watu wenye wako na wivu wataona ile shida wacha waiona hii Kenya. Wacha ifike 2022. William ashike hivi kiti. Akishika hivi kiti anaingia kwa State House direct na kusema pesa ya 70 shillings coin itolewe kama ile 40 yake pake itolewe 70 yake. 70 ya William. 70 ya William hapa mbele iko picha yake, lakini hapa kando state ya kuandikwa President of the Republic itakuwa imeandikwa Chirungu wacha wivu. Chipange my friend. Usicheze na William. Hapa nyuma atakuwa amepiga picha hivi na kusema siasa ni kujipanga. Usicheze na William. 2023 akikuja Bomet. Alafu ujifanye umalizie ya mkutano. Unamaliza tu hivyo mkutano, anarudi Nairobi na chopa ile yake. Anafika Nairobi anatengeneza coin ya 8 shillings. Coin ya 8 shillings. Saa hiyo ameandika usitutisho my friend. Magi muwe, magi mawe kwa muise. Hapa nyumba inaandikwa usitutisho. Atutaki kwa muise. Na picha yake. Na picha yake. Akuwa ameshikilia mkono hivi. Na kusema hapa kwa pesa. Tuko pamoja ama hatuko pamoja. Na hiyo ndio tunasema wacheni wivu. Wacheni wivu. Problem with you people ni wivu. Wacheni wivu. Wivu tu. Tanyini watu ya television.